Wasalimu watu wa Mungu wa mjambo. Asante kwa kuingia katika channel yangu ya Dr. Wilson Swahili. Nataka kuchukua fursa hii kumshukuru Mungu kwa ajili yenu nyinyi, na pia wale ambao wananitazama, wale wanaonisikia, wale wanaotumana video hizi kwa wenzao. Mungu awabariki sana. Mungu naomba akutane na haja ya mioyo yenu. Na alasiri ya leo nataka nitoe tangazo ya kwamba kwa wale ambao mnakusudia kuja katika mikutano yetu ya mwezi wa Seminar Global, basi tumebadilisha, itakuwa tarehe 2 mpaka tarehe 4 mwezi wa 5. Tarehe 2 mpaka tarehe 4 mwezi wa 5 tumesongesha kwa sababu ya maandalizi ili tuweze kujiandaa vizuri. Unakumbuka kwamba tunakusanya watu kutoka East Africa na mataifa mengine ya nje. Watu kutoka nchi za nje wanaingia katika mkutano huo. Hivyo basi tunawaandalia maeneo pa kulala, mankuli yatakuwepo, kwa hivyo paka tujiandae vizuri. So tumesongesha kidogo ili tuweze kupata nafasi ya kujiandaa. Karibuni nyote kutoka kila maeneo, Tanzania, Nairobi, Kampala, Kongo, wale mnatoka Ghana, Nigeria na nchi zingine. Mungu awabariki sana. Somo la leo litakuwa linahusu uhakika wa maandiko na jinsi yanaweza kutumiwa kwa recipe ama ombi aina gani. Uhakika wa maandiko na vile yanaweza kutumika katika ombi aina gani ikawa ya baraka. Unajua Mungu anasukumwa na neno lake. Mungu anasukumwa na neno lake. Mawazo ya mtu tu bila neno la Mungu ama idea ya Mungu katika mawazo yale, basi inakuwa ni changamoto Mungu kujibu swali lile au huduma ile ambao utakuwa unahitaji kuifanya. Lakini wapo utakuwa na wishes, ile desire moyo wako ama ombi lako ulifanye, na hilo ombi liambatane na maandiko vile inavyosema, basi utapata kibali cha jambo lile kutendeka kwa haraka. Sasa haraka sana nataka nikupatia maandiko yanayoendanisha na mambo fulani. Kwa mfano, unapotaka kuomba kuhusu ufanisi wa kibiashara, ufanisi wa biashara, na pia kuombea vitu kama mafuta, sabuni, kubariki vitu ambavyo vinaonekana ili uvitumie kwa masuala ya kiroho, basi maandiko mazuri kutumia ni Zaburi 8. Zaburi 8 ni mojawapo ya maandiko ya kusoma wakati unafanya ombi aina ile au unafanya matamko aina ile. Zaburi 8. Ombi lingine linaloweza kuwa labda ni la kuondoa waizi. Pengine kuna majambazi au waizi wamepanga, wanataka kuja kwako. Unaweza kufanya ombi la kuondoa hawa na Zaburi 18. Zaburi 18 ni nzuri sana kuitumia kwa ombi la kufukuza na kupangua mipango ya waizi kabla wakati hawajachukua hatua kufika kwako. Na maandiko hayo ni mazuri kutumia kwa uponyaji, kuombea watu katika masuala ya uponyaji. Maandiko yale yanaweza kusababisha jambo lile likawa haraka. Ukipata moyo wa Mungu, basi mkono wa Mungu unakuwa rahisi kukuhudumia. Moyo wa Mungu ndio neno lake, moyo wa Mungu ndio mawazo yake, moyo wa Mungu ndio mipango yake. Ukiingiana katika mawazo ya Mungu na mipango ya Mungu katika wishes zako, basi inakuwa rahisi hata mkono wa Mungu kuhudumia masuala yako. Ukitaka kuweza kutafuta usafiri, labda unasafiri kwenda nje au watu wako wanaenda nje mara ya kwanza, haujui watafika namna gani, unataka usafiri wa salama kwenda ng'ambo na hata kuweza kufika vizuri wakiwa salama katika boma. Hata wengine wanasafiri wakija, unaombea wakuje, wanatumia bahari, wanatumia maji baharini au nchi kavu au pengine katika anga, basi unaweza kutumia maombi ya Zaburi 17. Andiko la Zaburi 17 ni nzuri sana kutumia katika sehemu ile. Mungu ataweza kukubariki na Mungu ataweza kutana na hilo haja kwa haraka sana. Kumbuka nimesema unapopata moyo wa Mungu, basi
mkono wa Mungu unakuwa rahisi kutembeza katika masuala ya maisha yako. Ukitaka pengine uko katika hatari, kujiepusha na hatari ambayo inaweza kuwa imekukodolea macho, na pia kuangusha kesi ambayo iko kotini. Kujiepusha na hatari ambayo inaweza kuwa inakukodolea macho pengine katika nyumbani au safarini, na kuangusha malango ya koti, yani kesi ambayo iko kotini kwa ajili kinyume na wewe, unaweza tumia Zaburi 20. Zaburi 20 ni nzuri kwa kutumia maombi ya aina ile. Itaweza kusaidia hapa haraka sana ukihusisha Zaburi 20. Kwa hekima, ulinzi, mambo ya mapenzi na ufanisi katika maisha na mwelekeo wa maisha, ni vizuri kutumia Zaburi 23. Zaburi 23 ni nzuri kwa masuala ya maombi ya hekima, recipe ambazo zinahitaji hekima, zinahitaji ulinzi, unaweza kusika pale. Kumbuka, nimesema kama ni vidhaa unabariki, au kama ni maombi tu unafanya, ama ni wishes fulani unazideclare, maandiko haya ninakupatia yana uwezo sana kusaidia katika eneo lile. Unakumbuka kwamba unapoomba ombi na una-apply andiko ambalo la makosa, inachukua uzito sana Mungu kutekeleza jambo lile, kwa sababu Mungu ulifuata neno lake ili alitimize. Sasa ukilitupa neno lake katika maeneo pasawa, basi inakuwa rahisi sana Roho Mtakatifu kufuatilia neno lile na kuliconfirm katika ishara, lifanyike mwili, liweze kutokea na watu walione. Ushuhuda urudi kwako. Bwana apokee utukufu. Sasa kuhusu kuachiliwa kotini, mtu ameshikwa na ungetaka achiliwa kotini, ama unadeketi huduma ambayo inatakana kuachilia mtu kotini, tumia Zaburi 26. Tumia Zaburi 26 kuondoa watu katika koti. Wamefungwa kwa jela, koti, nini, angusha hiyo na utumie 26. Kwa mapokezi mazuri ng'ambo na ulinzi, wale mnaosafiri ng'ambo unahitaji mapokezi mazuri na ulinzi. Kuna mtu amesafiri ng'ambo, ametoa ushuhuda hapo kwa kanisa, anasema alisafiri ng'ambo na mke wake alimwambia hii mwaliko inaonekana si mzuri, lakini yeye akaendelea na akalipa ndege na akaenda. Akifika airport alikaa sana, hakupata mtu wa kumpokea. Akaketi pale sana na baadaye akajilipia. Akifika katika maeneo ambao palielekea jengo lenye limechapishwa kwa karatasi za flyer kuonyesha mali mkutano utakuwa, akakosa watu. Kauliza, wakamwambia hapa kwa kanisa. Akaona mtu mwingine anakuja, muona huyo mtu ako kama kwa karatasi, akamuuliza, jamani, naona kama wewe ndio huyu uko kwa karatasi. Anasema mimi nilikuanga mkia huyu jamaa, lakini tuliachana. Kanisa iliisha, watu waliku. Akaingia kwa shida. Sasa ili uweze kusafiri na upate mapokezi mazuri, usipate vikwazo na vizuizi na mambo mengi ya kuingia hasara, unaweza kutumia Zaburi 27. Uombe Mungu, ufanye recipe, ufanye huduma, tumia Zaburi 27, itakuwa ya baraka. Ili kuweza kushinda katika masuala ya koti, ya kesini. Koti hata kama wamesingizia maneno ya keti unataka kuiangusha, pia tumia Zaburi 35. Watu wamekuinukia na kesi na unajua vizuri sana kwamba wewe uko right, tumia Zaburi 35. Kwa maneno ya kuchafua majina, kuna watu walio hodari kuchafua majina ya watu, kuharibu majina ya watu, gossip, ile tunaita nini, usengenyaji na vitu vingine vyote. Tumia Zaburi 36 na 37 kwa wasengenyaji, waongo na wale wanafungua milango kinyume na hao waongo, kwa ajili ya kupangua kila kesi kotini, kuipindua kwa sababu wameweka ushuhuda wa uongo na mambo yamekwendea mrama, ushuhuda unasoma na si wa kweli. Tumia Zaburi 39. Si Mungu akubariki. Tuonane katika hiyo video ingine. Asante.